style of work. I think you have a better idea. Do you? He do. May agariya na may test. He gonna go key to. Since I know. I can wear the Because above. I think alitumia nani? Opio? Opio siwezi mjua mimi si unless ni pata namba yake alafu ndio niende nichukue. Ni sawa, sawa. Sasa unaona hii kazi ingine huyu jamaa shatuma tena. Ai. Kashatuma imefika na kuniambia sasa naweza kutenda anaambia saa hizi. Yeye inaisha leo. Mbona ndio mwongea na Frank? Nimesema ndio anachomea. Ngiri iko na nini sasa? Ni kama tu hii tu ya kwa difference ni anataka unajua ni sample nyingine. Ah. Hiyo ni kampuni nyingine tena. Atuwa bila kuniambia. Yes, senior postal. Yes, yes. Eh. Talk to your judge. Yo, siko sure kama ilikuzia mambo na pastors sababu kuna tai nyinyi mlisema mambo na pastors inaachwa watu wenye I think pastors ndio kwa na deal na hizo solution the pastor wa nini wa Njiru ndio alikuwa na deal nayo. Okay.
simu kule. Ati? Eh. Okay, sawa.
kutolewa gari. Yeah. Na raka kama ni yeye. Mabe. Ni yo vania. Umefika? Usaidi gani? Pale Simba coach? Simba coach? Gateway wapi? Okay, sawa. Mnafunga saa ngapi? Mnafunga saa ngapi hivi? Muziki ishafika. Yeah. Sasa mashine tunafuata hii tukate mbili. Hizi. Si ni mtu mmoja. Mm. Ni watu different. The two different people. Mm. The same product. What are going to the same thing? So unajua kuna kinani mmoja alipewa. Apende sample, mwingine amepewa apende sample, ndio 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 compare. Lakini in the same, inaingia kwa machine same. Na watu wako willing kulipa. Huyu yake inafaa ishalipwa. Sasa huyu mwenye ametuma, pengine niende chukue kwanza ni mikono kama atalipa. Saiza ngapi? Sini kibu yu minishinda kazi. Yei minishinda. Hebu nione venaka. Mishona kwa hii face ikienda. Sinu sajora kwa hii face ikuja hivi. Chora kwa ife kama inachorwa baada ya kuchora nje kuchora hapo iende iende chini itakuwa variable itakuwa constant hivi tumie variable utafute value za hapa ikienda ikienda ki change so utumia coil nimefanya kila kitu yani unajua nimefanya anje aidia nimekuwa nayo juu muona mimi nimechora lakini ikikata inakata inafanya the right thing lakini inatoa ni kama ni cooling bullets hai hapa si open so kata unatumia nini 3D machining kuselect hii area lakini hii kwa rahisi tumia 3D machining baada kutumia ulikuwa tumia kwa nini operation gani ukata operation unatumia gani ukata hii semi machine na sema design design oh again okay design ni ndo challenge jumbe ajumba ya ide niko ngana acha kidogo tunaiangalia unaona mimi niko nafikiria si inakata kama kule then bona niko naona hapa hiyo za kuipa hapa mimi nimechora hiyo za kuipa hapa ikuwe hii dimension distance kutoka hapa hadi hapa diameter ikuwe
ichore hiyo radius chini ya kwenye kwenye nature. Taki dogo tu michoro hiyo ni wale. Ndio nikuwa kutelesani kilo. Mbele na formio shape, nitende kukikula. Juu dead. Juu hapa, yes itakula, lakini na kama kumi. Sindio? Yesa nikuwa hafikiria, kama naweza kutransit hivi, nikenda kukula, inakula hivi hivi pesi hapa juu. Sasa that itifika hapa bado, go open.